Salaam. Kamka wakupashwa habari njema na malaika Gabriel katika mkesha wa Salaam kutoka juu mbinguni. Luka 1:19. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 6 ni usiku wa kipekee, usiku wa kusikia taarifa njema katika biashara, afya, elimu, miradi yako, mali zako. Sambamba na hilo, watu wote watapita kwenye kisima cha baraka na uponyaji. Njoo ufunge nusu mwaka wa kupokea nguvu ya kufanya mambo yasiyowezekana na kuanza nusu nyingine upya kwa neno la kinabii kupitia mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Uguye. Ni Ijumaa hii ya tarehe 26 tutakusanyika kuanzia saa 12 jioni hadi kuche. Salamu hizo njema utazipokea ndani ya kanisa la WRM Kivule, Matembele ya pili, jijini Dar es Salaam. Nyote mnakaribishwa.